Ni Aprili 19, 2024, tarehe ikiwa inasomeka hivyo. Tuko vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba unapata habari zote ambazo zimeweza kutokea barani Afrika katika mataifa tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi kama ambavyo tunafahamu, tarehe 20 kesho tutakuwa na matukio makubwa mawili ya kihistoria kwa upande wa chuo cha uhasibu wa Arusha, lakini pia na Tanzania kwa ujumla wake. Tutaweza kushuhudia mashindano ya ulimbwende finali. Tunaweza kufahamu nani ibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha Mr. na Miss IAA. Lakini pia tutashuhudia mtanange mkali kweli kweli Dar es Salaam Kariakoo Derby, ambapo Yanga atakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa akimkaribisha Simba Sports Club. Karibu sana, hii ni Morning Lounge ya IAA TV. Naitwa Sofia Mwilao. Sehemu ya kwanza ni habari kubwa ambazo zimejiri barani Afrika, lakini sehemu ya pili tutapata kutazama yale ambayo yamenakshiwa katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu. Karibu sana, ungana nasi kuanzia sasa mpaka pale tutakapo weka nukta kwa siku ya leo. Naam, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa kuanza safari yetu vizuri kabisa, na sehemu ya kwanza kama ambavyo nimekujuza ni habari kubwa ambazo zimejiri barani Afrika, na Panta leo Lugwisha tayari yuko hapa kuhakikisha kwamba anatupitisha kwa kina zaidi kwenye hizo habari kubwa. Panta, leo ni matumaini yangu uko vizuri kabisa. Niko salama kabisa. Ya siku ya leo Ijumaa nzuri tulivu, hali ya hewa ndio kama inavyoeleweka. Familia? Familia wazima. Kwa kati tupo off camera hapa, uza familia, uza kasema sina familia. Wife nini? Wife. Kuna mtoto watu wanakana. Ya kuambia umu kusisi. Kama unampenda mtu, suna unayambia umu kwamba niko I'm taken. Panta leo ni wa mtu. Uma sama nini? Hilo jambo ni gumu. Ni gumu kwa sasa hivi. Panta, leo ni habari ipi ambayo ni kubwa sana barani Afrika kwa siku ya leo? Okay, habari kubwa barani Afrika kwa siku ya leo nafikiri ni kutoka hapa nyumbani Tanzania. Inazungumzia wafanyakazi ambao wamekuwa wakijitolea serikalini. Okay. Serikali imekuja na mpango wa kuanza kuwalipa, na sasa huo mpango unasemekana kuwa huko mbioni. Huko mbioni. Sawa, karibu sana Panta leo, uwanjani wako, tujuze hizo habari kubwa ambazo zimejili barani Afrika. Asante sana. Na mtazamaji wa IAA TV, karibu tena tuanze kuzipitia habari tano kubwa zilizojiri barani Afrika katika siku ya leo kwenye Morning Lounge ya IAA TV. Na tukianzia hapa nyumbani, mwongozo juu ya mpango wa malipo kwa wafanyakazi wanaojitolea serikalini uko mbioni. Taarifa kamili inasomwa na Ana Shayo. Serikali imesema kuwa inakuja na mwongozo wa wanaojitolea kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali utakaoangalia ni kwa namna gani wanaweza kulipwa. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene, katika kipindi cha maswali na majibu wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Bomba, Condesta Sichwale. Aliuliza ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulimavu, inaonaje kuandikia waraka halmashauri ili kuwalipa wanaojitolea? Kweli swala hili la kujitolea kwa watumishi linahitaji kufikiriwa sana. Na nakumbuka kwamba bunge hili lilituagiza tutengeneze mwongozo wa kujitolea wa vijana wetu waliohitimu ambao wanajitolea katika maeneo mbalimbali. Na tunapoandaa huu mwongozo, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekutana na vitu vya mgongano sana. Kwa mfano, wanaojitolea serikalini na wanaojitolea kwenye private sector, unawawekaje? Hili lenyewe limetupa kazi sana katika kulifikiria. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshajiandaa, tuna finalize na tumepeleka BAKITA wanatafsiri tu ile lugha. Baadaye Mheshimiwa Spika, tutatoa huu mwongozo na kila mmoja ataona, na hata hili aliyouliza Mheshimiwa Sicharwe, katika huu mwongozo mojawapo ya mambo tuliyoyasema mle waziwazi ni namna gani hawa wanaojitolea watakuwa wanapata hata angalau malipo yanayoeleweka. Na swala hilo linakuja kutokana na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, ambapo vijana wengi huamua kujitolea serikalini wakiwa na matumaini ya kuajiriwa, lakini matokeo yake wanajitolea kwa muda mrefu huku wakibaki njia panda wasijue hatima yao. Ana Shayo, IAA TV.
Asante sana Anashayo kwa kutupitisha katika taarifa hiyo kwa undani. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani ambapo maafisa wanne kutoka nchi ya Malawi wamezuiliwa kuingia nchini Marekani, na simulizi ya Night of Work Manase inatupitisha katika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imewazuia maafisa wanne wa zamani wa serikali ya Malawi kuingia chini kwa sababu ya kusika kwao katika ufisadi mkubwa. Viongozi hao ni aliyekuwa mwanasheria mkuu na katibu wa sheria Reinek Matemba, mkurugenzi wa zamani wa manunuzi ya umma na utoaji mali John Suzi Banda, aliyekuwa wakili wa polisi wa Malawi Mwabi Kaluba, na aliyekuwa inspector generali wa huduma ya polisi ya Malawi George Kainja. Wanne hao walitajwa na wizara ya mambo ya nje kama waliotumia vibaya nyadhifa zao za umma kwa kupokea hongo na vitu vingine vya thamani kutoka kwa mfanyabiashara wa kibinafsi ili kubadilishana na kandarasi rasi ya serikali. Night of Work Manase, IAA TV. Huduma zinazotolewa na kampuni za umeme nchini Sierra Leone zimesitishwa. Taarifa zaidi na Kaizari Kigaga. Wananchi katika mji mkuu wa Freetown na miji mengine wamelazimika kukaa kwa siku saba baada ya watu wa huduma ya umeme kusitisha huduma kutokana na kutolipwa kwa muda mrefu. Kampuni ya Kituruki ya Carl Powership inayosambaza sehemu kubwa ya umeme wa Freetown imesimamisha huduma zake kutokana na deni la karibu dola milioni 48 sawa na fedha za Kitanzania takriban shilingi bilioni 123.7, licha ya waziri wa fedha kuahidi kulipa mara kwa mara. Aidha, muuzaji wa umeme kutoka Ivory Coast CLSG naye amepunguza huduma katika miji ya kusini mashariki mwa BO, Keneme na Koudu kutokana na malimbikizo ya deni, huku ikiwa bado haifahamiki ni kiasi gani serikali inadaiwa. Kaizal Kigaga, IAA TV. Asante sana Kaizal Kigaga kwa kutupitisha kwenye taarifa hiyo kwa undani zaidi. Na sasa tuelekee huko nchini Sudani Kusini ambapo Umoja wa Mataifa umeitaka nchi hiyo ya Sudani Kusini kuharakisha uchaguzi baada ya kuchelewesha kwa muda mrefu. Hii hapa simulizi ya Amisa Msele ikitupitisha katika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Umoja wa Mataifa umevitaka vyama vyote vya siasa nchini Sudani Kusini kwa hatua za haraka ili kuruhusu uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu kufanyika mwishoni mwa mwaka. Katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliandika katika ripoti kwamba ni muhimu vyama vya siasa kuchukua hatua za dharura katika kufanikisha uchaguzi huru wa haki na wa kuaminika. Sudani Kusini haijafanya uchaguzi tangu ilipojinyakulia uhuru wake kutoka Sudani mwaka 2011. Na taifa hilo linakumbwa na mizozo sugu, umaskini na majanga ya asili. Mipango ya uchaguzi imevurugwa na mabishano makali baina ya Rais Salva Kiir na adui wake mkuu makamu wa Rais Riek Machar. Vikosi vinavyowatii viongozi hao wawili vilipigana vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe kati ya 2013 hadi 2018 ambavyo vilisababisha vifo takribani watu 400,000 na mamilioni kukimbia makazi yao. Amisa Msele, IAA TV. Hofu imetanda kwa wafanyabiashara wa Haiti baada ya kuchelewa kwa polisi kutoka nchini Kenya wanaowategemea. Simulizi ya Jacqueline Bawala inatupatia taarifa kamili. Wafanyabiashara wa Haiti wameelezea hofu kubwa walionayo kuhusu kuchelewa kuwasili kwa ujumbe wa kulinda amani unaoongozwa na Kenya nchini humo ili kupambana na magenge ya uhalifu. Katika barua iliyotumwa kwa Rais William Ruto wa Kenya, viongozi wa mabaraza nane ya juu ya biashara wamesema wana wasiwasi kwamba kikosi cha polisi cha kimataifa kinachoongozwa na Kenya bado hakijapelekwa zaidi ya miezi sita baada ya kuidhinishwa na Umoja wa Mataifa, huku muda ulioafikiwa ukikaribia kuisha. Kenya ndiyo nchi pekee iliyojitolea kuongoza ujumbe huo, lakini kufikia mwezi Machi ilikuwa bado haijawasilisha barua kwa Umoja wa Mataifa kuelezea rasmi mchango wake. Haya yanajili huku magenge yenye silaha yakizidisha mashambulizi yao katika sehemu za mji mkuu wa Port-au-Prince ambao bandari imefungwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, hali inayozuia usambazaji wa chakula na bidhaa muhimu huku mamilioni wakibiliwa na njaa. Jacqueline Bawala, IAA TV. Taarifa ya kwake Jacqueline Bawala inatukamilishia habari tano kubwa kutoka barani Afrika zilizosomwa hapa studio asubuhi ya leo.